Na mtazamaji, tutaendelea moja kwa moja kaunti ya Nyandarua ambapo yule ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti hii anayefahamika kama Mheshimiwa Faith Gitau amesuta mrengo wa Azimio kwa kuandaa maandamano haya huku akiendelea kumrai kinara wa Azimio Raila Odinga kustaafu na kukubali ya kwamba aliweza kwa kishindwa kwenye uchaguzi wa hapo mwaka jana wa Agosti 9 mwaka wa 2022. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Wakati ambapo shughuli za kawaida zinazidi kutatizwa mjini Nairobi na baadhi ya miji humu nchini kufuatia hatua ya mrengo wa upinzani ya kuandaa maandamano, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Nyandarua Mheshimiwa Faith Gitau amemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na viongozi wa upinzani kwa kila anachodai kuwa viongozi hawa ni wabinafsi na hawana mpango maalum wa kusaidia mwananchi wa kawaida. Sisi tumechoka na kama watoto wa Maumau, hata sisi tutachukua spear and the shield. Yes. Tupambane na wewe. Bigitau amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kuwa vijana wanatumika vibaya na wanasiasa ili kuzua vurugu, ilhali familia za wanasiasa hawa zinaishi maisha ya kifahari nje ya nchi. Tunasema unaita watoto wetu, unawaambia waende wa maandamano, na wako wanakula mkate, wanakula mayai, wanakula siagi, watu wakipigwa huko. Sisi tutadamana kwako. Tutoe hao watoto wako wote. Tutoe wote wakuje, hata wao waende kuadamana. Hatutaki maandamano hii taifa. Maandamano yenye inafaa kwa sahi. Andamane kwake, ambie watu warudi kwa mashamba, wapande ndio unga atisi tukifika mwezi wa 8 iteremke. Mwakilishi wa kina mama huyu aliyazungumza haya katika eneo bunge la Oljoro Rock County ya Nyandarua huku akisema kuwa Wakenya wamechoka na hulka za baadhi ya viongozi ya kuleta sintofahamu ili waweze kujinufaisha wao wenyewe. Unajua vile unataka. Every time umeshindwa unalete vurugu ndio upatiwe nusu mkate. Sisi wa Kenya tumesema, hata rais akisema mtaongea, sisi wa Kenya tumekataa. Hamtaongea, hakuna kuongea na hakuna nusu mkate. Sheria inasema vizuri sana ya kwamba unaposhindwa uchaguzi unasubiri wakati mwingine, uchaguzi mwingine ukuje uze sera zako. Vile vile Bigitau amemuhimiza kinara wa Azimio Raila Odinga kuweza kustaafu na kuachana na siasa za uchochezi, kwani Wakenya wanahitaji maendeleo na uboreshaji wa uchumi. Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka mjini wa Oljoro Rock County ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.